Anis, kumbuka mamako ndo aliyemleta Rose. Sasa sikuelewi. Yani kwanza pili tunapoenda kazini ama sengia tunaenda katika mazoezi yetu ya ndondi, nikirudi nyumbani napewa maneno tofauti tofauti. Mama ananipa maneno vile anavyosimangwa na Rose. Rose anasimanga mama vibaya, amesimanga hasa jana kwanza. Amesimanga hapa imefikia kiwango cha Rose kumuita mama ni mchana. Rose huyu Rose. Lakini Dennis, yote hayo unataka wewe mwenyewe. Unataka mimi? Kumbuka, ushauri wa kwanza hukutaka mimi nikushauri. Hukutaka. Okay, fine. Sasa ndio nimekupata rafiki yangu. Sasa ndio nimekupata kabisa. Ina maana wakati ule ulivyoniambia kwamba usijifuata tena ushauri kwangu, ina maana rafiki yangu ulikuwa umeona mbele, si ndio? Simaanishi hivyo. Basi sawa. Sawa rafiki yangu. Asante sana. Sasa tunaondoka. Ndio. Unaenda wapi sasa? Ina maana uwezi hata kumshauri kwa lolote rafiki yangu. Hebu subiri, keti kwanza. Keti nikueleze jambo. Punguza jazba deni. Punguza jazba. Nilipotoka kufikia hapa nimekutana na Tina. Tina? Ndio. Tina huyu Tina. Kwani Tina ni yupi tena mwingine? Nimekutana na Tina na alishoniambia anaelekea kanisani. Kamaliza. Kanisani ni nani? Ananiambia anaelekea kanisani kuna harusi. Na harusi yenyewe ni ya Maya. Eti? Ndio Dennis. Sikiza sana. Sikiza kwa makini sana. Nafikiri umeniona vile nina jazba, Nimekasirika, Ndio maana unaamua kunitajia mambo ya Maya ili unipime imani yangu iko wapi. Si ndio? Unaona nakudanganya, si ndio? Sami, are you serious? Nakudanganya nini? Una uhakika Sami? Nina uhakika. Asante sana. Sasa ndio nimekuelewa vizuri. Kwanza naomba samahani sana. Na, nikuulize vipi? Pengine waweza nipeleka? Hilo liko wazi. Asante sana rafiki yangu. Asante sana. Basi, nisubirie hapa. Nini nikabadilisha mavazi nichukue na vyeti vyangu tuweze kuelekea. Yaani mimi niende hivi Dennis. Lazima na mimi niende nyumbani nikabadilishe. Asante sana rafiki yangu. Wewe twende basi. Twai rafiki yangu, bora sisi.
kufunga ndoa na mtu wako karibu, basi ni jambo kubwa na Mungu huwa ameliweka wazi kulitukuza kulipa huko. Bwana asifiwe sana. Asifiwe. Sasa washirika wangu, sasa pale kwenu. Ni nani anayepinga? Anayepinga Musa kumwoa Maya? Ni nani anayepinga Musa kumwoa Maya? Tayari kumuoa Maya awe mke wake kwa shida na raha. Bwana asifiwe sana. Watu mkelele. Bwana asifiwe. Amen. Sasa umefika wakati wetu. Sasa niomba bibi harusi na bwana harusi waje hapa karibu. Nilipenda kwangu Maya. Nilipenda bila kumridisha mama yangu.
I love you, my happy. Kulisaliti penzi langu Shemi. Sasa basi. Na huko usikize sasa hivi. Hapo sasa hivi niko nao. Yeye umetoka kwa Fasta! Dennis, huyu hapa Musa, ndio mpenzi wangu kwa sasa. Na hata hivi, nina ujauzito wa miezi mitatu. Oh my God! Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Watu wa Mungu.